Moja kwa moja kutoka London, na hii ni Swahili Voice. Ifuatayo ni taarifa ya habari ya wiki nzima kutoka Swahili Voice hapa London, na kwanza ni muhtasari wake. Benki ya NMB ya Tanzania yazindua hati fungani jijini London. Vijana huko Coventry wafundwa kuhusu ndoa. Michango ya kununua jengo la jumuiya huko Glasgow ya pamba moto. Dr. Muhammad Zahran ateuliwa tuzo ya Sema Jambo, aomba kura zenu. Huko visiwani Zanzibar, janga la uchafu na takataka holela. Homa ya jiji, dawa ya kulevya azidi kuatia ndwele vijana huko Mombasa. Jini Eldoret, siku za mwizi za timia, wale vibaka waliota nabu hatimaye watiwa minyaponi. Msomaji wako leo hii ni mimi Asia Sharif, na kwanza ni habari za ndani. Jijini London wiki hii tumeshuhudia benki ya NMB kutoka nchini Tanzania ikizindua hati fungani ya jamii bonds iliyorodheshwa katika soko la hisa la nchi hiyo. Mwandishi wetu ametuandalia ripoti inayosomwa studioni na Ben Abbas. Market open ceremony today actually marks an important stone not only to NMB bank sustainability financing journey but to our country Tanzania as a whole. Hii ni habari njema kwa NMB na Tanzania kwa ujumla, ambapo wiki hii tumeshuhudia uzinduzi wa hati fungani ya NMB katika soko la hisa la London. Tukio hili kubwa la kihistoria limetokea baada ya benki inayoongoza katika midani za biashara na utoaji wa huduma za kifedha kwa wateja mbalimbali nchini Tanzania kuzindua hati fungani hiyo ijulikanayo kama jamii bonds. Mara tu baada ya kuzindua hati fungani hiyo iliyoorodheshwa rasmi katika soko la hisa hapa jijini London, benki ya NMB imeelezea kuwa ina malengo ya kutumia fursa hiyo katika kuendeleza ukuaji wa kiuchumi na maendeleo ya jamii kupitia utoaji wa huduma za benki binafsi. Kwa upande wao, uongozi wa soko la hisa London umesema unajivunia kuzindua hati fungani hii endelevu ya NMB jamii ikiwa na malengo thabiti ya kuhamasisha uwekezaji katika miradi inayotoa manufaa ya kijamii na kimazingira. Kwa mtaji wa dola za Kimarekani milioni 73, NMB jamii imekuwa hati fungani ya kwanza endelevu katika ukanda wa Afrika Mashariki inayowapa wawekezaji fursa ya kupata faida za kifedha huku wakitoa mchango muhimu katika jamii na mazingira. Naye mkurugenzi wa benki ya NMB Tanzania, Biruth Zaipuna, alisema katika benki ya NMB tunatambua jukumu la mchango wa fedha katika kuleta maendeleo endelevu na kushughulikia changamoto muhimu zinazoikabili dunia na jamii kwa ujumla. Market open ceremony today actually marks an important milestone not only to NMB bank sustainability journey but to our country Tanzania as a whole. Seeing this coming to reality, it was a good feeling, and as I said, to NMB bank but for my country Tanzania as well. Balozi wa Tanzania nchini Uingereza, Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, ambaye hakuwa nyuma katika tukio hili, tulimnukuu akisema, siku ya leo ni siku ya kihistoria ambapo benki ya NMB imeweza kuzindua sustainability bond yake ambayo inajulikana kama jamii bond katika soko la hisa la Uingereza, na ni ushahidi kwamba makampuni mengine ya Tanzania na Afrika kwa ujumla yanaweza kutumia soko la hisa la London Stock Exchange kutafuta mitaji kwa ajili ya uwekezaji katika miradi ya kimkakati. Ikiwa kama taasisi inayoongoza kifedha nchini Tanzania iliyoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam kwa mtaji wa karibuni dola bilioni moja, na sasa katika soko la hisa la London, benki ya NMB imeahidi kuendelea kujitolea katika kukuza uwekezaji na uwajibikaji katika kuleta maendeleo endelevu kwa jamii na taifa kwa ujumla. Nikiripoti, mimi ni Ben Abbas wa Swahili Voice.
Huko Coventry, vijana wa jamii za Waswahili waishio katika maeneo hayo wameaswa kuzingatia misingi mema, mafunzo ya dini na utamaduni wao katika kudumisha ndoa na mahusiano mema. Mwandishi wetu aliyoko huko ametuandalia ripoti hii inayosomwa studioni na Amur Musema. Mzuri kwa mkeo, utakuwa baba mzuri katika vizazi vyako vijazo inshallah. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik wa saada inshallah. Jazakumu khair, barakallahu fikum wa baraka alaykum. Hii ni sherehe ya harusi ya mmoja wa kijana wetu hapa Coventry. Mbali ana saa hizi kutoka kwa maalimu aliyesimamia ndoa hii, wada wengine nao pia walitoa neno lao la nasaha katika shughuli hii adhimu ya ndoa. Mwanamke aliyelelewa kwao kwa miaka 17 na muoa mwanamke, uje umbadilishe wewe tabia zake hapa kwa miezi mitano? Endelea kumkanya lakini usitumie nguvu. Vijana wenye asili ya Afrika Mashariki wamenasihiwa sana kushikana na mafunzo ya dini, mila na desturi zao katika kujenga ndoa na mahusiano yaliyo imara. Kama ilivyosemwa hapo awali, ndoa ni moja ya matendo mema, na katika baadhi ya mapokezi ndoa inatajwa kuwa ni nusu ya dini. Hata hivyo, ni ada ya maisha kuwa kile chenye raha hakikosi karaha zake. Na hapo waalimu na watu wenye hikma walipata kusema kuwa ipo haja kwa vijana kuwa na subra, kustahimiliana katika ndoa. Pia imeshauriwa kuwa badala ya vijana wengi kulenga au kujikita kubadilishana tabia, ni vyema vijana hao wakaangalia zaidi mambo mema yanayounganisha wote kwa pamoja, huku wakitupilia mbali mapungufu na kasoro zao ndogo ndogo. Kwani hata wahenga walisema, kwa binadamu hakuna mkamilifu. Imegogotezwa kuwa pindi itokea hapo hitilafu ya wawili hao wakakosana, basi kuenda tamaduni wa kuomba na radhi na kujishusha, kwani ndoa ni kitu adhimu ambacho matunzo yake ni sawa na kubeba aibu kononi. Katika hafla hii tulipata nafasi ya kuzungumza na mwanachuoni mashuhuri mjini hapa, Sheikh Hussein Kesi, na tulitaka kufahamu nini hasa wito wake kwa vijana kuhusiana na swala zima hili la ndoa. Kama wazazi, kuwahamasisha vijana wetu ili watafute nusra ya kujinusuru nafsi zao, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kama alivyosema Qur'ani tukufu. Kwa Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu hubu shahawati, yani matamanio ya nafsi, minal banina katika wanawake, na kupenda mali na vitu vingine. Kwa hivyo haya ni maumbile ambayo yapo kifitria Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu. Haya yakiwa hayajatafutiwa njia ya kuweza kuyatuliza matamanio haya, mtoto ataingia katika matatizo. Kwa hivyo wazee watafute njia ya kuwasaidia vijana wao, jinsi gani wataweza kuwasaidia kuondokana na haya matamanio, na kuondoka kwake ni kwa kunini? Kwa kufanya ndoa. Sheikh Nasr Uba na ni miongoni mwa vijana au viongozi wa jamii ya Waswahili waishio hapa Coventry. Tulimfuata na kutaka kufahamu iwapo ana wito na ushauri wowote kwa vijana kuhusiana na swala zima la ndoa. Sheikh Nasr kwa upande wake alisema, malengo makuu ya shughuli yetu ya leo ni kumkabidhi ndugu yetu Sheikh Abdallah, kumkabidhi na yeye mwenzake wa kwenda kuanza naye maisha. Na kwa kweli hilo ni jambo muhimu kwa kila kijana ambaye yupo katika hali kama yake, na kusudia kwamba ambaye hajaoa basi ni wajibu kutafuta mwenzake wa kuanza naye maisha, kwani hapo ndio familia inapoanzia. Naam, kwanza kama Sheikh katika hotuba yake alivyozungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita ya maashara shababi, chaona man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, kwamba enyi makundi ya vijana, mwenye ambaye anaweza kuhimili harakati za ndoa basi na aoe. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila kijana ambaye anahimili harakati za ndoa basi aingie katika uwanja huu, kwa sababu ni jambo adhimu, ni jambo ambalo hata wanasema unakamilisha ile ibada. Ukiwa huna mke unakuwa ni sawa sana mtu ambaye ni tofauti na mtu ambaye ana mke kwa mara mbili zaidi. Naam,
Hayo ndiyo baadhi tu ya mafunzo machache katika masomo mengi yapatikana hayo katika chuo hiki cha ndoa. Chuo ambacho kwa kawaida unapewa cheti cha kuhitimu kabla hata ya kuanza mafunzo na safari hii ya ndoa. Kuna hekima haki kufanya hivi, lakini kwa sasa tuishie hapa. Nikiripoti kutoka Coventry. Mimi ni Amuri Musema wa Swahili Voice. Ule msemo wa penye nia ipo njia unaonekana kufahamika vyema huko Glasgow, ambapo wiki hii michango ya kutafuta fedha za ununuzi wa jengo la jumuiya imeendelea tena kwa kasi kubwa. Mwandishi wetu Ali Sean Murray ametuandalia taarifa ifuatayo. Shughuli hii ni mwendelezo wa matukio ya mara kwa mara yanayoandaliwa na kufanywa na uongozi wa jumuiya ya Waswahili waishio hapa Glasgow nchini Scotland. Wiki hii, kwa mara nyingine tena, uongozi wa jumuiya hii umeandaa shughuli hii ya kuchangisha fedha kwa kutoa huduma ya vyakula, fedha ambazo zitasaidia jumuiya hiyo kuweza kufikia malengo yake ya kuinunua jengo la jumuiya yao nchini humo. Bwana Bashir Khalfan ni mwenyekiti wa jumuiya hii ambaye kwa muda sasa amekuwa akisimamia harakati hizi kwa kuzunguka huku na kule ili kuhakikisha wanafikia lengo lao hili. Tulionana naye hapa katika eneo hili la tukio na tulimuomba aseme na tufahamishe machache juu ya shughuli hii. Okay, nini lengo na madhumuni ya shughuli yetu ya leo? Lengo la madhumuni ya shughuli yetu ya leo ni kama ambavyo ni mwendelezo wa shughuli zetu za kila mara ambazo tunafanya, hizi ni fundraising kwa ajili ya raise fund kwa ajili ya lengo letu la kununua jengo ambalo liko well known na UK nzima. Kwa hivyo hii ni moja katika njia kusaidia kifedha. Naye mzee Kasim Nasr ni miongoni mwa watu mashuhuri waliohudhuria katika hafla hii, ambapo kwa shauku kubwa alieleza yale yake yeye ya moyoni. Nimewasili katika shughuli hii inafanyika hapa. Shughuli naona imefanikisha sana sana, watu wamekuja kwa wingi alhamdulillah. Nategemea lengo linalotakiwa, inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, naona kama litafanikiwa. Inshallah, shukran sana. Asante. Huyo hapa ni Said Mohamed, kijana miongoni mwa vijana wengi waliojitoa kwa hali na mali katika kuhakikisha wanafanikisha nia na dhamira yao hii. Yeye amekuwa akijishughulisha na uchomaji wa nyama pamoja na mishikaki ambayo hatimaye huuzwa ili kupata fedha za kuweka katika mfuko wa jamii hiyo. Ni mwenyeji wa Glasgow kwa sasa na ni mpishi katika wapishi wa hudumu wa shughuli hii. Unaionaje shughuli yetu ya leo, vipi ujaji watu? Mwitikio unaonekana ni mzuri, kwa kila kadri muda unapokwenda watu wanajitokeza kwa wingi, na nategemea itakuwa shughuli nzuri. Shukrani sana. Asante. Jumuiya ya Waswahili waishio Glasgow nchini Scotland ni miongoni mwa vikundi na taasisi nyingi za kiraia zinazomilikiwa na Waswahili nchini hapa, ambapo kutokana na ongezeko la mahitaji ya kijamii wameamua kwa nia moja kuhakikisha wanafanikisha lengo lao hili. Kama tulivyosema katika ufunguzi, penye nia pana njia, na haba hujaza kibaba. Bila shaka kupitia michango hii wanajumuiya hawa watafanikisha lengo lao hii. Katibu mkuu wa jumuiya East African Educational Foundation Bwana Muhammad Zaharan ameteuliwa kuwania tuzo ya Sema Jambo kutokana na mchango wake kwa jamii. Mwandishi wetu Yusuf Bond alifanya mahojiano na mteule huyo na hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwanza hongera sana Dr. Zaharan kwa kuteuliwa. Asante sana. Nimepokea tunzo au nimepokea hongera zako. Asante sana. Asante. Na uteuzi huu kwako wewe una maana gani na umeupokeaje Dr. Zaharan? Kweli nimeupokea vizuri na una maana kubwa kwangu, kwa sababu unatambua juhudi za kazi ambazo tunazifanya katika nyanja tofauti za community pamoja labda na sehemu zetu za kazi. Yaani ukizichanganya labda ndio zimevutia hao ambao wameniteua kwamba nigombanie nafasi hii ya kutambulika katika nyanja tofauti. Kama ilivyoelezwa, ni nyanja za community, ni nyanja za public health na pamoja na kwa ujumla jamala, yani kazi ambazo ninazifanya hapa UK.
baadhi ya wapiga kura wako au watu ambao wangependa kukupigia kura katika nomination hii walitaka kujua hasa ni kazi zipi hasa specifically mmekuwa mkizifanya na ni mchango upi mmekuwa mkiutoa kwa jamii. Na moja katika kitu kikubwa ambacho tumekuwa tukifanya katika jumuiya East Africa Education Foundation ni nyanja tatu za kazi. Moja ni sekta ya elimu, ya pili ni sekta ya jamii katika mambo ya culture, na la tatu ambalo tunaliita ni alleviation of poverty. Kwa hivyo hizi ndio nyanja tatu kubwa za East Africa. Na principle yetu moja kubwa ni community participation, kuwashirikisha wale walengwa ambao wanaingia katika zile shughuli tunazozifanya. Unadhani waliokuteua kwa tuzo hii wamekuteua kwa kuona moja kwa moja mchango wako mkubwa huu uliouona au kuna mambo mengine ambayo pia wameangalia? Naweza nikasema kwamba ni cocktail ya mambo tofauti ambayo tunafanya, kwa sababu unapofanya kazi za jamii mara nyingine inakuwa hakuna boundaries. Ukiwa wewe ni kiongozi katika taasisi ya charity kama hizi, lakini vile vile una taaluma, kwa mfano kwa upande wa daktari, mara nyingine huwa tunapata requests ambazo ni za kusaidia watu lakini ni nje ya kazi zetu za kawaida. Napenda kushirikiana. Mara nyingine wahenga walisema hakuna kupata kudogo. Nawe katika kuteuliwa kwa jambo hili, kupata hii nomination na pengine baadaye ushinde hii awadi ambayo umetajwa, kuna maana gani kwako wewe binafsi na kwa East African Educational Foundation na kwa sisi jamii ya watu wa Swahili unaotuwakilisha hapa Uingereza na kule Afrika Mashariki? Mimi naona uteuzi huu na ushindi huu, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia kupata, ni uteuzi sio wa kwangu bali ni uteuzi wa community, kwa sababu saa zote we are doing for the people by the people. Kwa hivyo nomination hii ni recognition ya watu wa East Africa kwa jumla ambao wapo hapa UK katika juhudi zao, na mimi na represent nyuma yangu na watu wengi ninaofanya nao kazi. Kwa hivyo naamini nomination hii sio ya Dr. Mohamed peke yake, ni nomination ya community yetu East Africa. Na kwa maana hiyo ningeomba kwamba wanaotizama klipu hii tufanye kazi pamoja kupatikana ushindi huu, kwa sababu kama ninavyosema sio kwangu au sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya community. Recognition kama hii nafikiri itatupeleka mbali kabisa kuweza kutuweka katika, wanaweza wenyewe wanasema on the map, kwa sababu kuna watu wa East Africa na wapo hapa UK and they are doing something useful for the community. Naam, Dr. Zahran, shukran sana kwa maelezo hayo ambayo yanajitosheleza. Nami nigeuzo uso wangu kwa watazamaji wetu. Kama tulivyomsikia Dr. Mohamed Zahran ameteuliwa kuwa ni shujaa asiyesikika, na sisi kama Swahili Voice, sauti ya wasiosikika, tumeona tuungane naye kwani ni mwenzetu. Ushindi wa Dr. Zahran si wa Dr. Zahran, ni wa watu wote wa Afrika Mashariki. Tunakuomba popote pale ulipo mpigie kura Dr. Mohamed Zahran ili Afrika Mashariki ishinde. Link ya kupiga kura tunaituma kupitia makundi yetu yote ya WhatsApp, na mara tu utakapopata link hiyo tunaomba uifungue na umpigie kura Dr. Zahran ashinde tuzo hii. Unaendelea kuangalia taarifa hii ya habari kutoka Swahili Voice, na sasa ni habari za Afrika Mashariki. Wakati mji mkongwe wa Zanzibar ukijizolea sifa kemkem kwa usafi, viunga vya mji huo vinakabiliwa na tatizo sugu na uchafu wa utupaji takataka kwenye makazi ya watu kiholela. Mwandishi wetu Salma Shaali anaripoti zaidi. Wakazi wa Magogoni, shehia ya Mikarafuuni, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, wameonesha kusikitishwa sana na suala la uwekwaji taka katika eneo ambalo sio rasmi na kusababisha kero kubwa kwao. Aidha, wakazi hao walisema kuwa awali eneo hilo lilikuwa likitumika kwa shughuli za kijamii kama kuweka magari kipindi inapotokea misiba na maharusi, vijana kulitumia eneo hilo
kufanya biashara kipindi cha sikukuu na watoto kuitumia sehemu hii kwa kuchezea, mambo ambayo kwa sasa hayafanyiki tena kutokana na mrundikano wa mataka katika eneo hilo ambayo yamekuwepo kwa takriban miezi miwili sasa. Kwani zoezi hili ni zoezi la muda. Na muda, na inawezekana kwamba kwanza tuliliridhia kwa utaratibu ulipokuwa unakwenda, lakini badala yake ghafla mambo yamegeuka. Mimi nafahamu samaji wake wa Isaka na kuchukuliwa kwa utaratibu, hatima yake zimekoma. Sasa hivi karibu mwezi wa pili tangu Ramadhani nimepata mvua, manzi ni kero kwa kweli kwa watu. Sasa imefika pahala hapa ni kituo cha magari, magari hayapiki. Na wote ilikuwa kinatumika kwa kuwekwa paki za magari, watu wanaokuja maharusini, misibani na kucheza watoto. Sasa limejeuka bwana, eneo la kucheza na viwanja vya kuweka magari limekuwa dampo la mataka tena uchafu, manake kuweka tunaondosha sitati. Vile wakazi wa mtaa huo nao hawakuacha kuelezea adha wanayoipata tangu kuwepo kwa taka katika mtaa wao. Tunatatiza maharufu, sasa hivi nzi wengi, watoto wetu wanacheza, hawana pa kucheza, walikuwa pana vijana hapa wamekaa, sasa hivi wamehama, leo katokea tatizo kama ajali kama nini, kisa watoto wakatusaidia, lakini sasa maskani imehama na tuzeto maskani kwa sababu kutamangu wamekaa tu wenyewe wanapunga upepo, na gari inakuja kupaki hapa, hii ndio mgonjwa anakuja, sasa hivi hata gari hapana, gari hapataka zilipotuzidi, sasa hivi manzi chakula unaona vya kwa. Naye Yusuf Masud Salim ambaye ni mkazi wa shehia ya Mikarafuni alieleza namna jambo hilo linavyowakwaza na kuwakosesha hamu ya kula, pamoja na kueleza juhudi waliochukua kwa kumfata sheha wao, ambapo walitupia lawama kubwa kwake. Hatuwezi kula, yani nyumba mpaka tukitaka kula tufunge milango, ila kufunga milango huli, ukitaka kupita hapa ni shida. Tulitongea Ramadhani mpaka sasa hivi mfungo pili. Kwa hivi tumeshakwenda kwa sheha mara moja wala vile la tatu. Lakini tukimfuata nishaziona, nishaziona. Hata kupita hapa hapi. Kufuatia malalamiko hayo, tulifanya juhudi ya kumtafuta sheha hadi katika nyumba yake, lakini alikataa kutoa mashirikiano. Nikiripoti kutoka Magogoni, mkoa wa Mjini Magharibi, visiwani Zanzibar, mimi ni Salma Shali wa Swahili Voice. Mjini Mombasa, matumizi ya uraibu au madawa ya kulevya yanaendelea kwa sulubu vijana wa mji huo, huku taasisi mbalimbali zikijaribu kuingilia kati na kunusuru hali hiyo. Mwandishi wetu Shoka Juma anaripoti hii. Kulingana na vijana ambao wako kwenye njia ya kuacha utumizi wa mihadarati katika eneo bunge la Matuga, kata ya Tsimba, wanasema marafiki wana nafasi kubwa kuchangia kuingia kwenye uhalifu. Salim Abdallah ni kijana ambaye anajutia nafasi yake kwa kujitumbukiza kwenye uraibu wa mihadarati, jambo lilochangiwa na marafiki. Bad company na shindikizo la rika, kama kushikana na marafiki ambao yani washaingia kwenye mihadarati tayari. Na sasa kule kukaa nao ndo kasababisha mpaka mimi pia nikatumia mihadarati. Na ambaye ilikuwa nimeathirika na madawa kulevya, lakini kupitia ofisi ya chifu wa Tsimba, baada ya kuwa tulitoa video ambayo haikustahili kutolewa katika mitandao ya kijamii, ndio tukaitwa hapa na tukaendelea na program za kufanya mahojiano ya kimenta na vijana wenzetu. Kulingana na kijana huyu, anasema utumiaji wa uraibu ulimuathiri kifikra na kudidimiza ndoto zake kwenye masomo yake ya shule ya upili. Ismail Hamisi naye anasema kuwa maisha yake yalikuwa ya kuungaunga na kujificha kila wakati, ila kwa sasa amebadilisha mkondo na kuwa mwema. Maisha ya arosto ni kuweka roho yako kwenye mauti, na vijana hawa wamesema kuwa hasira za umma uliochoshwa na matendo yao nusura kuwatoa duniani. Hali ya mihadarati nishaipigwa na sio zaidi ya mara moja, kwa sababu ni umeiba kitu cha mtu ili upate ile substance bila yani utaki kujituma, utaki kusubiri ile halali yako, unataka short form ya maisha, ndio utaenda unapiga. Chifu wa eneo hili la Tsimba, Alfred Mumbaka, ametaja changamoto ya mihadarati eneo lake na taifa kwa ujumla, haswa ukanda wa pwani limekuwa tatizo sugu. Kauli yake imepigwa jeki na mwanzilishi wa shirika la ushirikiano Initiative kwa kusema kuwa vijana wengi wamejiingiza na utumizi wa mihadarati. Hapa kwetu Tsimba pia shida hiyo pia inaonekana. Vijana wetu wamekuwa wakihusisha na mambo ya mihadarati, na baada ya kuingia mihadarati inachangia mambo ya kujiunga na makundi ambayo hayastahili. Bomba tuliyoko nayo hapa ni ya mihadarati,
na hii miadarati imeleta hali ya kutokuwa na amani katika area hii yetu. Unakuta kuna vijana wengi ambao wanatumia miadarati. Kutoka eneo hili la mkoa wa Pwani wa Kenya, nikiripotia Swahili Voice wiki hii, jina langu ni Shoka Juma. Kwa hakika siku za mwezi ni 40, ambapo wiki hii vibaka wawili sugu waliobobea katika fani ya chorichori na nyakunyaku katika eneo la Eldoret nchini Kenya wametiwa minyaponi na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Mwandishi wetu Nyota Suleiman ana ripoti zaidi. Kwa muda wa miezi mitatu sasa, wakaazi katika vitongoji vya Elgon View na Naibiri katika jiji la Eldoret kwenye jimbo hili la Uasin Gishu wamekuwa kilalamika kuangaishwa na vijana hawa ambao wamekuwa kiwaibia bidhaa zao kama vile simu na pikipiki na hata kuwajeruhi baadhi yao. Wezi hawa wanadaiwa kutumia bunduki hii kutekeleza vitendo vya kihalifu nyakati za asubuhi na jioni. Maafisa polisi kwenye jimbo hili wametaja kukamatwa kwa wawili hawa kuwa hatua kubwa katika juhudi za kurejesha hali ya usalama katika vitongoji vya jiji hili la Eldoret, ambalo kwa siku kadhaa sasa limegonga vichwa vya habari kutokana na visa vya utovu wa usalama. The whole of last week tumeweka vijana wawili kwa rada ambaye walikuwa wanasumbua wananchi, especially wale wananchi wanakimbia asubuhi, wale wako wanajog, wale wako kwa morning run asubuhi, na sana sana ilikuwa ni area Elgon View na area ya Naiberi. So leo tumeweza kuwafuatilia kutoka hiyo area ya Naiberi mpaka mahali tumewapata, na tumewapata wakiwa armed na bunduki ambayo imekuwa identified na wananchi. Wakati mingi wakati wananchi wanaripoti kwetu, wana describe bunduki ambayo inakaa kama hii yenye tumepata leo, pia sura zao, kwa sababu tulikuwa tumesipata sina correspond. Polisi wanasema kukamatwa kwa wawili hawa haijakuwa kibarua rahisi, kwani kwa muda wa wiki nzima wamekuwa wakiwafuatilia kwa karibu, na mara kadhaa wahalifu hawa wamekuwa wakikwepa mitego ya polisi. Baada ya kunaswa bidhaa hizi, polisi wamewataka wakazi walioibiwa bidhaa zao kujiwasilisha katika kituo cha polisi ya Eldoret ili kutambua bidhaa hizo. Unaona, hii vijana ni wananchi, wanaumia na vitu zao zinakuwa disposable kwa hiyo njia. So tuko nao maambuzu wale wawili ambao wamekuwa akiiba, na tuko pia na mwenye amekuwa akinunua hizo vitu. Ndio nataka kuomba members of public, wananchi wa Uasin Gishu, wale wamai kunyang'anywa, kwa sababu tuko na report ine so far, na kama kuna wengine pengine walinyang'anywa na wako pika report, tuko na hizi simu, watembee hapa Eldoret police station wa identify hii simu ndio tuweze kupata kuongezea ushahidi ile tuko nayo. Niseme kwamba hii vijana ni wageni, wametoka upande sana Nairobi na wamekomboa lodging, walikuwa nakaa mahali wamekomboa nyumba. Vijana wakitekeleza vitendo vya kihalifu, wakazi wamepongeza jitihada za maafisa polisi kuwakamata wawili hawa ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi na kusababisha madhara, baadhi ya wakazi wakielezea masaibu waliopitia mikononi mwa wahalifu hawa. Nianga kazi hapa Dogoto, imekuwa jamaa wa wezi wanakujanga kama watu wa pikipiki, lakini wao ni wezi katikati yetu. So hata polisi wenye tuko nao hapa wamekuwa na kazi ngumu, wakijaribu kukimbiza hawa watu, wanajificha mahali vichorochoroni na wanahepa. Fenye wamekuwa, hata ukienda hapa hospitali yenye hapa karibu sana, ni zaidi ya watu 10 wamedungwa visu. Unapata mtu ameibiwa kila kitu, amepotea maisha yake, ambao wengine nao inaenda hivyo, kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la wizi wa mabavu, huku idara ya usalama katika jimbo hili la Uasin Gishu ikiahidi kukabiliana vilivyo na visa vya wizi vinavyoonekana kukithiri. Nikiripotia Swahili Voice kutoka jimbo la Uasin Gishu, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, jina langu ni Nyota Suleiman. Wapenzi watazamaji wetu, mnakumbushwa kusubscribe katika channel yetu hii, comment, like na share habari hizi na wengine. Comment zote zitajibiwa. Na huu ndio mwisho wa habari za wiki kutoka Swahili Voice. Nawatakia weekend njema, alamsiki.